Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea katika nchi hii ya Tanzania na ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa siku ya leo. Habari mbaya kwa Rais Samia Suluhu Hassan jioni hii, ofisi za CCM za eneo hili zimeweza kuwashwa au kuteketezwa moto na waandamanaji wa Gen Z wenye hasira. Gari la serikali pia limechomwa moto na vijana wa Gen Z. Kituo cha polisi pia chawashwa moto na waandamanaji hao waliokuwa wakiandamana siku ya leo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kuonyeshe tukio zima. Tanzania imeingia katikati ya msukosuko leo, huku matukio ya vurugu yakitokea katika miji kadhaa, huku kukiwa na maandamano makali, huku majengo mengi, magari na biashara zikiteketezwa moto na waandamanaji wa Gen Z wenye hasira. Taarifa zinazosambaa sasa hivi mitandaoni zinaeleza kuwa machafuko hayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali, hasa jijini Dar es Salaam, ambako makundi ya watu yanadaiwa kulenga mali za serikali na watu binafsi katika kipindi cha uchaguzi unaoendelea. Kwa mujibu wa taarifa za mashuhuda wa tukio hilo na video na picha zilizosambazwa mtandaoni, moja ya matukio ya kushangaza wakati wa maandamano ya leo yalihusisha ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo inadaiwa kuchomwa moto na kuharibiwa kabisa na vijana waliokuwa wakiandamana. Moto huo ulisambaa haraka hadi kwenye majengo ya karibu kabla ya wazima moto kufika eneo la tukio. Hasara kubwa ilikuwa imetokea. Kanda zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha moshi mwingi ukifuka angani, huku vikosi vya usalama vikijitahidi kudhibiti hali. Hasara hiyo kubwa haikuishia tu kwa ofisi za CCM, biashara za watu binafsi pia, huku ripoti zikithibitisha kwamba hawa maarufu wa Shishi Foods ulichomwa moto na vijana wa Gen Z wenye hasira wanaoaminika kuwa sehemu ya vuguvugu hilo la maandamano lililoshiriki katika maandamano ya leo Tanzania. Mgahawa huo wa Shishi Foods ambao ni mgahawa maarufu jijini Dar es Salaam umeteketea na kuwa majivu, huku umati wa watu ukishangilia na kuimba nyimbo za kutaka mageuzi ya kisiasa. Polisi bado hawajathibitisha iwapo kuna watu waliokamatwa kuhusiana na shambulio hilo la hasara. Maandamano hayo yalipozidi, baa na viunganishi kadhaa vya burudani pia viliweza kuchomwa moto na waandamanaji waliofafanuliwa kuwa wenye ghasia na uharibifu, huku pia kituo cha mafuta cha kutilia mafuta kiliweza pia kutiwa moto na vituo vingine vya kupigia kura pia viliweza kuharibika. Kama chapisho na kanda za video zinazosambazwa mtandaoni, mojawapo ilisema hivi, ilichapisha picha ya jengo hilo la CCM likiwaka moto na kuandika hivi: ofisi ya CCM imewaka moto muda huu. Hata hivyo, chapisho lingine linasema muda huu Gen Z wamechoma V8 ya serikali maeneo ya Kimara. Sababu za mashambulio haya katika mali hizi za watu binafsi na mali za serikali kama ofisi ya CCM bado haijajulikana ni nini, lakini wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanasema huenda ikawa ni kuonyesha hasira dhidi ya serikali hii ya CCM ambayo wanaweza kuipinga na ambayo wanapinga pia uchaguzi ambao umeweza kuandaliwa na wao. Lakini pia wachambuzi wanapendekeza hatua zinazoonyesha kuchanganyikiwa juu ya ukosefu wa usawa wa kiuchumi na hali mbaya ya maisha na kuzingatiwa kutengwa kwa kisiasa. Ofisi hiyo ya CCM ambayo imeweza kuteketezwa moto bado haijaandikwa ama kuthibitishwa ni ofisi ya wapi ya CCM ama eneo gani au mkoa gani, bado haijaweza kuthibitishwa, lakini picha na video zinaonyesha wazi ya kwamba kuna jumba la CCM ambalo limeweza kuwaka moto. Mamlaka pia imeripoti kuwa baadhi ya vituo vya kupigia kura vilivamiwa na kuchomwa moto na waandamanaji hao wakati wa maandamano ya leo na kutatiza upigaji kura katika sehemu za nchi. Walioshuhudia wanadai kuwa masanduku ya kura na vifaa vya uchaguzi viliweza kuharibiwa na kuvunjwa, vingine vikichomwa moto, huku machafuko yakisuka. Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi bado haijatoa tamko rasmi, lakini ripoti za ndani zinaonyesha kuwa idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura imekuwa ndogo sana, huku wapiga kura wengi wakichagua kusalia nyumbani kwa hofu, huku wengine wakijiunga na maandamano. Kuongeza mvutano wa maandamano ya leo, ripoti ambazo zijathibitishwa zinaonyesha kuwa kituo cha polisi ambacho eneo lake bado halijajulikana kimeweza kuonekana katika video kikichomwa moto na watu wasiojulikana wakiandamana. Wakati maelezo bado yanatolewa, picha za mapema zinaonyesha maafisa waliovalia sare wakikimbia eneo la tukio kuweza kuleta amani na kukabiliana na waandamanaji hao wenye kuzua machafuko. Serikali inatarajiwa kutoa tamko la kulaani ghasia hizo na kutoa wito utulivu baadaye leo usiku.
Katika hali nyingine ya kutatanisha iliyohusishwa na maandamano hayo ya leo, gari linalomilikiwa na serikali liliripotiwa pia kuchomwa moto. Linaonekana likiwaka moto katika video ama picha zilizosambazwa huko Kimara, Ubungo. Video za mashuhuda zilinasa waandamanaji waliokuwa wamezunguka gari hilo muda mfupi kabla ya kuweza kuwashwa moto. Vikosi vya polisi vilifika baadaye na kutawanya umati wa watu, ingawa utambulisho waliohusika kuchomwa kwa gari hilo bado haujajulikana. Hali bado ni tete, huku maandamano ya leo yakiendelea kuenea katika wilaya kadhaa. Wakazi wamehimizwa kusalia majumbani na biashara nyingi zimefungwa, huku kukiwa na hofu ya kutokea ghasia zaidi. Huduma za dharura zinatatizika kujibu matokeo mengi ya moto yanayotokea kwa wakati mmoja, huku waandamanaji wakizidi kuchoma mali za watu, na vyombo vya habari vya ndani vimeweza kueleza hali hiyo kama machafuko ambayo hayajawahi kushuhudiwa Tanzania. Usiku unapokaribia, madhara ya maandamano ya leo yanaonekana nchi nzima na dunia nzima. Kumeripotiwa kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kukatika kwa interneti ama mitandao ya kijamii kufuatia uharibifu wa transformer jirani. Hata hivyo, wakati huo huo, makundi ya misaada ya kibinadamu yameelezea wasiwasi wao kwa familia zinazoishi karibu na maeneo hayo ya fujo, wakiwaonya waweze kubaki majumbani na wasijihusishe katika fujo hizo au machafuko hayo ya maandamano. Ingawa kiwango kamili cha uharibifu bado hakijabainika, makadirio ya awali yanaonyesha kuwa mali ya mamilioni ya shilingi tayari imeharibiwa katika maandamano hayo ya leo Tanzania. Serikali ya Tanzania inazidi kushinikiza kurejesha utulivu na amani, huku jeshi la polisi likiweza kufanya kazi ngumu kuweza kuleta amani. Hofu pia imeweza kuongezeka kwamba machafuko hayo ya maandamano yanaweza kuzidi kuwa mzozo mkubwa wa kisiasa. Jeshi la polisi wameapa kuwasaka na kuwatia mbaroni watu wote ambao waliohusika na vitendo vya uchomaji moto na uharibifu wa mali katika maandamano hayo. Katika mitandao ya kijamii, wa Tanzania wanaonyesha mshtuko na hasira kutokana na maandamano ya leo, huku wengine wakitaka amani na wengine wakisisitiza kwamba machafuko hayo yanaakisi miaka mingi ya kuchanganyikiwa. Waangalizi wa mambo wanasema hii inaweza kuwa moja ya siku zenye msukosuko za kihistoria katika historia ya hivi karibuni ya kisiasa ya Tanzania, kwani mchanganyiko wa idadi ndogo ya wapiga kura na uharibifu mkubwa unatoa picha mbaya ya kutoridhika kwa umma. Huku utulivu ukikosekana, matokeo ya maandamano ya leo yameiacha Tanzania katika hali mbaya ya uharibifu, migawanyiko na kutokuwa na uhakika. Kilichoanza kama siku ya upigaji kura kimeisha kwa moto, kuashiria kufadhaika na hasira inayotanda chini ya uso wa mazingira ya kitaifa ya kisiasa ya taifa. Ikiwa amani inaweza kurejeshwa katika saa zijazo bado haijaonekana. Ni hayo tu mtazamaji tuliokuandalia katika video hii ama katika taarifa hizi letu kama Simulizi Media. Ni kuomba tu amani na utulivu katika taifa hili tukufu la Tanzania. Mtazamaji, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Iwapo utabonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi.